Ndani ya nyumba tena na zespata kazi mnyama mkali studio ni kutoka ndani ya jiji la Mbeya. Mkali wa movie mpya kali kila siku pale kwake unajipatia. Bila kusahau basi mtaalamu anapatikana ndani ya jiji la Mbeya. Pale miamba inapunguruma naye ndipo ananguruma. Season pamoja na single movie na zote ni kwa bei ya jumla na rejareja pale kwake utapata. Zile za Kichina, Kihindi, Kikorea, Filipino pia utazipata. Ni ndani ya zespata kazi mnyama mkali studio za ma DJ wote wa kali ndani ya TZ. Yani kali za wana. Flash disk, memory card, airphone, AV cable nazo zinapatikana. Pia ni wauzaji na wasambazaji wa sabuni za kufulia, sabuni za kupigia deki chaoni, pamoja basi na sabuni kabisa zile za kuoshia nywele zako. Unapata spata kazi liquid soap, spata kazi soap unapata kwa ajili ya kuoshia maeneo ya chaoni, spata kazi air shampoo ni kwa ajili ya kusafishia nywele zako zinakuwa na kamtura. Tunaongeza vitambi, nafanya ngoma nipate pate madola. Kasuku na sembe ni kushiba mzee. Alright, ndani ya nyumba niko na zespata kazi mnyama mkali studio. Hakuna ambacho kinaharibika. Twende kazi, tuunganishe na poroporo la ukweli. The last story ya nafasi ya 63. Niko na baba yao ndani ya Mbeya nzima. Kizaza. Alright, ndani ya nyumba mpenzi mtazamaji. Alright. Ani top man selector singano DJ Mtoto Boka, the well known DJ. Yeah, asiri fine nenga, asiri stand up, arachuga forever. Twende kazi. Hatimaye basi ni katika harakati za kuelekea nafasi ya zimu, nafasi tamu kabisa, nafasi ya 63 ndani ya the last warrior. Nami nakusi, ungana nami sambamba, bega to bega, kama mizizi na ardhi tuzidi kuwachanganya. Wanawe ni kama kipindi kile unasema asali wa moyo. Mambo hayo. Twende kazi baba lai. Alright, mpenzi mtazamaji. Ni katika utaratibu wa kuelekea nafasi ya 63 ndani ya kigongo kitamu kabisa kinaitwa the last warrior. Embu bonga chonga ropoka, filu filala laukana tambara, afishi duna afishi dunia tamfishi. Kizaza, twende kazi. Alright, hatimaye mpenzi mtazamaji ni nafasi ya 63 ndani ya the last story. Kwanza ni matukio ambayo tumeshapitia awali. Tulifanikiwa kuona matukio mengi sana katika nafasi ya 62. Hatimaye ni recap, hatimaye tutasonga pale tulipoishia. Haya ni mengi sana ambayo tumeyapitia katika kambi za wanajeshi wa Kichina ambao kuna vikosi viwili tofauti, lakini vyote ni vya taifa moja. Pia tulishafanikiwa kumuona babake na Jinya akimweleza binti yake kwamba mambo hayahitaji haraka, lakini binti ndio hivyo alishamwaga mchele, akasema kwamba yeye ameshaachana na Shifo na amemwachia uhuru wake. Mzee akamwambia kwamba utajutia, na binti akasema hawezi akajutia hili swala la kuachana na Shifo. Haya, tunarudi pale katika kizaza. Tuliishia hapa baba. Tazamie. Sir, maskini ya Mungu yeye anauawaje? Sir, chuma sir. Moving target yule alipigwa mzee mzima Shila. Sir, akachomoka mtaalamu mzee mzima Oshokwan. Sir, cheki mambo yake hayo. Kamwai mtoto baba. Hapo ndipo tulipoishia patamu. Sir, kale ya kwanza. Akasogea tena. Maskini ya Mungu, ana makazi yao yakachomwa moto mengine. Cha, nikizaza ndani ya parangulwa. Apafai wazee. Wazee mekuaje tena?
mambo yamekuwa ni balaa tupu maskini ya Mungu. Cheki ni damu za watu hizo zinamwagika. Watoto wadogo wasio na hatia waliuawa. Yalifanyika mauaji ambayo yule Mjapani aliyesaidiwa na Wachina alibaki ameshikwa na butwa. Akishangaa. Oho. Mambo haya. Haya sasa, tunatoka ndani ya kijiji cha Parangulwa. Tunarudi katika misitu ya mtaalamu Msonjo wa ukweli. Mzee mzima Shifo. Akiwa hapa akawa anaona kama kuna farasi anakuja. Farasi huyo yuko na mtu ambaye amembeba. Ilibidi awai haraka haraka. Ni nani tena? Maskini ya Mungu hakuwa mwingine ila ni mzee Shila. Na wakati huo amejeruhiwa, damu inamtoka mdomoni. Mzee maskini ya Mungu hali yake ni mbaya. Mzee tatizo nini? Mzee akaongea kitu ese. Huku ndani ya Parangulwa village, wanaondoka wa Japanese baada ya kuua wa China wote. Si mtoto, si mtu mzima, wote wameuawa. Maskini ya Mungu. Hatimaye sasa wanaondoka na bidhaa zao na zile silaha zao, lakini washafanya mauaji ya hatari. Mauaji ya like haya. Yule Mjapanizi mmoja ambaye hakufanya chochote alibaki amebutwa. Alishangaa tena katika eneo hili ambalo ilikuwa ni msaada kwake. Kumaishi. Mtaalamu anaitwa Kumaishi. Dosenda, karela tasukete. Huyu ni Tojani anamwambia vipi Kumaishi? Kumaishi anamwambia hichi swala ambalo limetokea hapa. Karela mnaosisi. Mimi sijalipenda. Ni waboki. Anamwambia kwa hiyo kama hujalipenda unataka iweje? Ah. Eh? Nataka uwe msaliti wa taifa lako wewe. Tumekuja kwa ajili ya kazi, asijeje kwa ajili ya kuoneana huruma hapa, sawa? Ndio. Umeelewa? Ponte iko. Tena usirudie upuzi wako, utakuja kupoteza maisha. Kumbuka hii ni jeshi, haujavaa malapa ya nyumbani. Ambe lakini kumbuka watu walitutendea ukarimu. Hata wewe ulikula vyakula vyao lakini umediriki kuwaua. Anaambia sasa unatakaje? Wewe tazama mdomo wako, tena kuwa makini, twende. Akomaishi. Akabaki na butwa bado. Haya sasa mzee Shila aliletwa huku. Hatimaye akawa anamhudumia ili kusudi wamweke sawa. Yote ni Parangulwa lakini ni kijiji chao tu ndio kilichovamiwa kikafanywa ubaya ule. Haya. Mzee sasa hivi anazinduka baada ya kupatiwa wanaita first aid, yani huduma ya kwanza. Na ugonjwa hulalama. Anaambia kwamba mzee mzima wa Shokwan yuko katika matatizo kule na wakina Okonjang. Kwa hiyo natakao uwai kawasaidie. Oh sure. Sasa Shifo baada kusikia hivyo alichomoka mwanaume. Kuchomoka kwake sio kwamba ni kuwai. Alifika nyakati za usiku maskini ya Mungu na akajionea aliyotendeka hapa. Ni mauaji ya like utakao uamini. Tazamia sasa. Watu wote hao wameshauawa maskini ya Mungu. Aya. Anaangalia huko na kule maskini ya Mungu. Mtaalamu Shifo anashangaa. Kijiji hichi ambacho ilichukua ase. Kama vile anaona matukio ambayo litendeka hapa. Yaani kama vile anaona kile ambacho kilitendeka. Waliuawa raia wengi sana kikatili. Sasa mtaalamu Shifo amebaki anashangaa. Kila kitu akiangalia kama vile anaona kwa mara ya pili. Lakini sio kwamba anaona kwa mara ya pili. Ni katika fikra zake tu. Anavuta picha kwa yale yaliyotendeka. Akamkuta mzee ambaye ni babake mlezi. Chana na babake mzazi ambaye alishatambalizwa mwanzo kabisa wa series hii. Huyu ni babake mlezi ambaye alimlea baada ya kumuokota kipindi kile. Naye akamvutia picha jinsi alivyouawa ilikuwa hivi. Ndio hivyo tena mzee mzima wa Shokwan Margia Salah. Wanasema kwamba tunaye tena huyu. Mtaalamu sasa ndo akavuta picha akawa nakumbuka. Mzee jinsi alivyomfundisha mazoezi, kupima shabaha, kutega mitego. Mona alishafundishwaga siku nyingi sana kutungua shabaha. Kwa hiyo ni mlenga shabaha mzuri. Anakumbuka yote yale mazuri ambayo mzee alimuelekeza na yale mabaya ambayo alionywa.
Na anakumbuka hata mara ya mwisho alipoambiwa wakati unataka kulipa kisasi kabla hajamua mtaalamu Chongwai. Aliambiwa kwanza awe makini. Awe makini mno. Haya yote anakumbuka mtaalamu. Asa ndo babake mlezi lakini wameshamuua. Kizaza. Mtaalamu akakumbuka tena siku ile baba ambaye ni baba mlezi alichukua upanga kwambia upanga huu hauwezi kaa na mtu. Hauwezi kukaa na mtu ambaye ana busara. Kwa hiyo upanga ni wa ukoo. Unatakiwa uheshimike, mtu anayeushika atakiwa na maamuzi sahihi na asiwe mtu wa kurupuka. Unaona? Pale tu alipomtumu kwamba general wa jeshi la Wachina ndiye aliyetuma watu waliomuua babake. Sasa bado anatafakari. Anakumbuka mzee huyu ambaye ni Osho Kwan. Alimfundisha hadi kusoma kuandika ili awe mtu ambaye yuko katika hali ya kawaida ya maisha. Najua kusoma na kuandika ni jambo muhimu sana. Kwa ni mambo mengi sana mzee ambaye anaitwa Osho Kwan alimfundisha. Kwake ni kama baba zaidi. Sijui ni semeje yani. Haya yote mtaalamu anayakumbuka. Ambia mtu anafikiria kwa kutumia nini? Kichwa. Akamwambia lazima ufikirie kwa kutumia kichwa yako. Na ni kweli mtu unafikiria kupitia kichwa yako. Asa mtaalamu kajia sumu. Mtaalamu kajia nini? Kajia sumu. Kwanza kukurupuka. Alichukua maiti ya mzee muhimu kabisa kuliko wote katika kijiji. Unajua kuna viongozi. Viongozi nao wanakuaga ni watu muhimu. Akaondoka na maiti ya mzee mzima Osho Kwan kwa ajili ya kwenda kuifanyia maziko na mazishi kwa ujumla. Alielekea katika tempo lao lingine ambalo ilikuwa sasa ni tempo kwa ajili ya kufanya ibada ya kumpumzisha kwa amani mzee mzima ambaye anaitwa Osho Kwan. Wakati kunaonekana upanga ule wa ukoo huko hapo upande wa mbele, alikuwa akiongoza ibada hii ya mazishi si mwingine ni mzee Shila. Kwa hiyo mzee Shila alikuwa akiongoza ibada ya mazishi ya mtaalamu ambaye anaitwa Osho Kwan. Sasa anachukua upanga na namkabidhi mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Bwana wewe unaambiwa kwamba mkata nyama imekabidhiwa bucha. Kwa hiyo anajua kuzikata haswa. Tazamie. Ambe palongulo. Ililindwa na panga hizi. Na namna hii ya panga ndio iliyolinda palongulo. Paka hapa tukafikia tukawa ni watu jamii ambayo inaishi kwa amani. Leo amani imevurugwa na watu ambao tumewafahamu. Mzee lakini bado hali yake ni mbaya. Naye anakooa damu. Upigwa risasi ese katika eneo la bega hapo katika mkono wa kushoto upande wa nyuma. Si mchezo, imeshamzuru upande wa ndani. Na wa teknolojia kubwa hawana hata ya kutoa risasi si bure. Ile risasi bado iko katika mwili wake maskini ya Mungu. Mzee anamwambia kwamba Shifu, wewe Shifu ndo tunakabidhi jukumu la kulinda watu hawa. Hakikisha kwamba palungulwa inapata amani, inaendelea kujitegemea tokea miaka 30 iliyopita mpaka sasa tulipofikia miaka 30 na kukabidhi tena upanga huu kwa ajili ya kulinda taifa. Aiyaiyaiya. Mambo hayo. Lakini mzee naye hali yake sio nzuri ndio hivyo tena. Anakooa damu. Mzee. Sasa si ndio ikawa hivyo. Siku inayofuata katika kambi za mapambano. Asamani. Huko ndani ya Shangxi. Anaonekana mtaalamu ambaye anaitwa Chiko. Naye anapiga mahesabu lakini taarifa zinakuja mbaya. Tuda. Soushende doiwu. Mzee, kuna taarifa mbaya kutoka ndani ya palongulo. Watu wameshambuliwa, wameuawa kikatili. Mtaalamu kwanza akaangusha penseli. Binti naye ambaye anaitwa Usha ameshasikia habari hizi kwamba palongulo wameshambuliwa na watu wengi wameuawa, sio watoto, sio kina mama, sio wazee, wengi sana wameuawa katika wao. Anaambia nasadikika kwamba ni kikosi cha majapanizi ambao waliingia kama wageni, lakini hatimaye baadaye waliwatendea ubaya Wachina hawa. Anaambia kama ni hivyo kusanya vijana. Tunaenda huko. Ni msala.
Wataalamu hatimaye siku iliyofuata wakina Shifu ilibidi sasa wafanye tena mazishi ya mzee mzima ambaye anaitwa mzee Shila, jirani kabisa na kaburi la mzee ambaye anaitwa Shukwan. Walifanya mazishi ya pamoja. Lakini inatia huruma sana. Wameua watu muhimu katika eneo la Parangulo na ni viongozi wazuri kusema kweli. Hapana mfano wa viongozi kama wa ndani ya Parangulo. Taalamu akanyanyua upanga wake. Hatimaye sasa kuna kitu anaongea. Anawaambia hii lazima tulipe kisasi. Hamna mjapanizi ambaye ataondoka kwa akiwa hai. Kwa hiyo lazima tulipe kisasi. Ila kwa sasa mniacheni ingie mwenyewe. Aya sasa. Taalamu anataka ingie mwenyewe kwenye kibarua. Wewe tu. Ndio maana basi kitu kikaitwa the last warrior. Ngoja tutazame kibarua ambacho anaenda kukifanya mtaalamu. Hoje. Usha. Ni juzi china. Unaenda wapi? Ushirambalombulo. Naenda Parangulo, nimesikia kuna matatizo. Unaoshiba. Aambie basi asante. Huyu mtaalamu aliambiwa apate taarifa za binti kama ataondoka. Binti anaelekea ndani ya Parangulo. Huku kwa mtaalamu Msonjo original anaandaa zana za kazi. Baba we. Nimeipenda hiyo. Si mchezo. Mtaalamu anaandaa zana za kazi. Naomba siku zote ukitaka kwenda katika shughuli yoyote lazima ufanye maandalizi. Ukitaka kwenda shambani andaa jembe. Huku wa Japani sasa wanapiga mavazi yao ya kijapanizi. Hawa ni makomando. Tazamie. Chuu! Chuu! Kizaza. Alrighty. Makomando wa kijapani wamekamilika na sare zao. Huu hapo mstari umesimama. Na mtaalamu naye anakamilika. Huyu ndo anaitwa Shogun. Alikuja kwa triki kama yeye ni Mchina kumbe ni Mjapan. Mtaalamu naye huko anajiandaa kuingia kibaruani. Ndio hivyo tena mishale na chemshwa. Baba we, akakupigia ile vazi la kivita baba. Hilo ni la kipori pori. Mtazamie. Mambo hayo. Haya sasa mwanaume kaingia mzigoni. Mambo hayo. Cheki kwanza na ase. Anacharaza huo msitu bala. Wewe. Hilo. Hilo. Mambo hayo. Wewe tu. Sante. Haya sasa. Wakati naye binti anakuja ndani ya Parangulo. Huku kimeshanuka mtaalamu Shifu kaingia mzigoni. Haya kwa binti naye ambaye anaitwa Oya. Naye amekuja huku kutembea tembea na ongea ongea huyo. Shifu. Ngoja niigize. Shifu. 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 Nitamwambiaje sasa? Shifu. Shifu he. Wadiao. Nimekumisi. Tia. Nimekuja kuambia turudiane. Ye bu hezhi ba. Uko tayari turudiane? Wai. Binti anaona kila anachoongea kifai. Ta shi wo nanren, wo pingshenme zhe. Hivi unipendi? Da de fa fa bu jiu xing. Mimi bwana nakupenda sana. Kwa hiyo binti anaongea anafanya kitu inaitwa meditation. Anajitesti mwenyewe kabla ya kwenda kuongea na Shifu. Haya huko kwa makomando wa Kijapani. Nao wanazidi kusogea upande mbele, kikosi kimeongezeka. Hacho. Shiro sasa. Fengjiang zai no ken wa. Tuko katika eneo la vita. Daga minamo. Kila anayemuona ni adui. Ila aliyevaa nguo kama hizi sio adui yetu. Kwa hiyo kuweni makini. Yote kore kana saksen wa. Maadui yetu wametuzunguka katika eneo hili. Nyamazaki kun. Yoyote ambaye anakutana naye ni adui, hamna kumwacha hai. Takina saksen wa. Kwa hiyo mwe makini kwa hilo. Yamazaki kun dai ryo. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Ndio. Sawa. Wale wale na kore kana na nyimu wa. Uwan fao na iko chiyoje. Tutatanyika katika msitu kabla ya kufikia katika kitengo ambacho tunaenda kukivamia. Sawa. Haya. Sawa. Ha. Mtu kashakula mshale. Yako baba.
Tawanyika! Mtu kasha kula yako baba. Nani ukafika? Haya, mtu kasha kula yako alafu aonekane aliyefanya hii kitu. Haya, twende mbele. Amri ikatolewa watu wasogee mbele. Nasogea tu alafu amjui anayewapiga. Ukanunua, sije kwa hiyo. Twendeni. Wakaanza kusogea mbele baba. Wanamtafuta mtu ambaye anawapiga. Hapa sina wao kumjua ni nani huyo. Twende baba. Twende. Huu ni msitu baba. Na msitu una mambo mengi. Wakazidi kusogea mbele baba. Tena wakiwa makini mno, mmoja kashangamia. Nao inabidi wawe makini wasije wakaangamia. Tazamie. Haya. Hayo mtaalamu anasogea kwa machale. Anakuja kwa machale kweli kweli. Haya, ngoma ikakatwa. Sasa akatundikwa hapo anapiga kelele. Tulizwa na mshale baba. Huyo pia tunaye. Sasa baba ni shifu ameingia hapa. Habari yake ni nyingine. Habari yake ni nyingine, ndani ya nafasi ya 63 wazee. Ni tantarabu. Ni shida ndani ya nyumba baba. Wataalamu wanazidi kusogea sasa, wanatafuta huyo ambaye anawawinda. Ni shifo baba. Hapo ngoma imeandaliwa. Inamhusu mtu huyo. Tazamie. Tazamie mshale unavyokuja. Sante. Wakapiga chuma ovyo. Tu. Binti naye akasikia mlio wa chuma. Kumbuka ni nafasi ya 63 mpenzi mtazamaji. Alright, hapo ni nafasi ya 63 baba, ni kivumbi na jasho ndani ya msitu. Shifu anafanya yake kulipa kisasi cha wanakijiji wa Parangulo pamoja na wazee wawili muhimu sana. Mzee mzima Shila pamoja na mzee wa Shokwani ambaye ni babake mlezi wa kumlea. Okay. Kwa hiyo hapa ni nafasi ya 63 baba, inayofuata ni 64. Tutajua tu kivumbi na jasho itakuwaje pale ndani ya msitu. Oya. Oya. Kumbuka ni top man selector Singano DJ Mtoto Boka. Hii ni ya Singano DJ. Iko clear, haina upele baba. Ni wewe tu convert unavyoipenda, lakini usijue ka convert yavi, utaharibu ubora wa picha. Kikonveti yavi, konveti mara moja tu. Sirudie rudie mara sita baba, utaharibu ubora wa picha. Picha inatakiwa impate mtu ikiwa clear, alafu hawezi kuielewa. Mimi sina la ziada kwa sasa. Tukutane katika nafasi ya 64, tujue kivumbi na jasho chenyewe ndani ya msitu. Haya.